So I always say that it's good to change leaders. Ni vizuri sana kugeuza viongozi endapo yule kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka kwa wakati ule hafanyi ile kazi ambayo ametumwa na wananchi, aende akaifanye vile ambavyo inapaswa kufanywa sahihi, ili wananchi waweze kuona matunda ya ile kazi ambayo inafanywa. Na ikifika wakati ambapo wananchi wa ile nchi ambao wanapaswa kwenda kupiga kura ama kufanya uchaguzi kwa kupiga kura, ili mradi waweze kutoa viongozi ambao hawafanyi kazi na kuchagua viongozi ambao wanafanya kazi, ama ku-maintain wale ambao ni viongozi ambao kabisa wazi kabisa wanafanya kazi. Na moja ya sababu ambayo inafanya mpaka kiongozi anakuwa maintained, yani hawezi kutoroshwa ama kutolewa akawa kiongozi mwingine, ni ile sababu ya kwamba huyo kiongozi anafanya ile kazi ambayo inapaswa aweze kuifanya kwenye madaraka yake ambayo ameweza kupewa na katiba ya ile nchi, ama ameweza kukabidhiwa kwamba wewe tunakupeleka kule bunge ili uende ukafanye ABCD. So hizo ABCD yazifanya kisahihi na kisawa ambavyo tunaziona huku mashinani ama huku chini, basi sioni kama kuna haja yoyote ya mwananchi kwenda kugeuza kiongozi. So kwa nini nasema hivi yote? Nazungumza hii yote kuhusiana na mpango mzima wa kiongozi ambaye kwa sasa ameweza kutawala mamlaka yale kwa miongo mitatu ama kwa mihula mitatu mpaka sasa, na kwa sasa anaenda tafuta mhula wa 4. So swali zito ama swali kubwa ambalo tuko nalo hapa ni kitu gani ambacho amefanyia wananchi mpaka yeye sasa ana ile gasi ya kuja mbele zetu na kutuambia kwamba tafadhalini, na waomba wananchi wangu wa sehemu fulani hapa nchini munipigie kura ili niweze kurudi kwenye uongozi. Ni kitu gani ambacho amekifanya? Kitu ambacho tunapaswa tuangalie kwa kuzingatia zaidi ni tuangalie yale majukumu yake ambayo tulimpea yote. Je, ameyatimiza? Ama ni yule ambaye atakuja atasema kwamba mlinipa mihula mitatu hainitoshi, naombeni munipe muhula wa mwisho huu, nitafanya kila kitu ambacho mnakitaka. Kiongozi kama huyo kikweli kabisa hatuwezi kubali kumregesha pale, kwa sababu automatically kama hakuweza kufanya kwa ile miongo mitatu ama ile mihula yake mitatu, hata muhula wa 4 hatafanya. Lakini sasa kuna huyu kiongozi ambaye anajiita Stewart Madzayo ambaye ni senator wa kaunti ya Kilifi. Ni kiongozi ambaye tuliweza kumtuma bunge la Senate pale, ili aweze kutuwakilisha kama watu kutoka Kilifi County, na vile vile pia katiba ya nchi ya Kenya ikamueleza vizuri ni kitu gani ambacho yeye kama kiongozi, kama senator anapaswa kufanya kule ile sehemu kama ile ameweza kuchaguliwa. Na moja ya kitu ambacho tulitazamia kwamba aende kule akakifanya kwa ubora zaidi, na kwa ukubwa zaidi, na kwa kifua na moyo wake wote na mwili wake wote, ang'ang'ane juu chini, ili mradi sisi tujione ya kwamba tuko na mtu kule juu. Sio chingine isipokuwa ni yeye aweze kututafutia pesa ili zije kwenye kaunti yetu, ili ugavi ule wa pesa ambao utakuja kwenye kaunti yetu utatufanya pia sisi tutaringa na kujiona kwamba kweli tuko na kiongozi ambaye anatujali, ambaye anang'ang'ana na kupigana usiku kutwa, anashikana na viongozi wengine tofauti, na sasa amejulikana mpaka tunaweza kupata zile pesa ambazo zinahitajika. Kikweli kabisa kiongozi huyu Stewart Madzayo amefanya lile jambo ambalo sisi tumeweza kumtuma kule, na moja ya jambo lake ambalo tumeweza kumtuma ni yeye aweze kutuletea pesa mashinani, na pesa inakuja this definitely. Hata tukiweza kumketisha gavana leo hapa, gavana Maitha Mung'aro ambaye ndio Gideon Maitha Mung'aro ambaye ndio gavana wa kaunti ya Kilifi, atatuhakikishia 100% ya kwamba ni kweli senator anachapa kazi, ndio maana pesa imeweza kuja kwa wingi kwenye ofisi yangu. That's right. Na yeye mwenyewe pia anazungumza mara kwa mara, na tuliweza kujionea kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari tofauti ya kwamba Kilifi County ndio county pekee yake ambayo imeweza kuimprove kwa zaidi, na ikakuwa nambari ya 3 kwa kupata fedha kutoka kwa serikali kuu. Hivyo basi fedha ile iweze kusaidia mwananchi. Lakini swali ni, je, mwananchi anafaidika vipi na hizi pesa? Je, ni swali ambalo tunapaswa kumpa Madzayo ama ni swali ambalo tunapaswa kumpa senator? Hilo ni swali ambalo tunapaswa kumpelekea gavana wetu na wale viongozi wengine tuulize. Je, Madzayo ametuambia anang'ang'ana kuleta pesa hapa kwa kaunti. Je, zinafika? Wakituambia yes zinafika, tuulize pesa zile ambazo zinafika, mabilioni ya pesa ambazo tunatajiwa kule kwa vioo vya habari,
zinafanywa nini na nini? Mbona mimi nateseka? Mbona yule anateseka? Mbona yule jambo lake halijatimia? Mbona yule anamlaumu Madzayo? Na ukituambia hazijafika, tutamrudia Madzayo Mkoi, tumwambie vipi, unatuambia kuna mabilioni ambayo yamekuja mpaka Kilifi County sasa iko nambari ya 3 kupokea pesa. Zile pesa unazosema ziko wapi? Atueleze. Akishindwa kutueleza kwamba yeye ni kweli pesa zinakuja, ni uongo ya kwamba pesa zinakuja sio nambari ya 3, basi sisi tutamwambia kwamba hatukuwezi, itabidi uende. Tutamwambia Madzayo bana, wewe umechoka na hii kazi huiwezi, kwa sababu tulikutuma uende kufanya ABCD lakini ufanyi, wewe enda zako. But kama ile kazi anaifanya vile ambavyo tunapaswa, vile ambavyo inapaswa afanye, tutamwambia ni kweli Mkoi, Madzayo steward, hii kazi waifanya vile ambavyo inapaswa. Na sisi kama wananchi wa sehemu yako ambayo tumetoka, tunataka uendeleze kufanya hii kazi kwa nguvu zaidi, kwa sababu tukileta mtu mgeni tena ataanza kujenga friendship, aanze kujenga uzoeano tena na rais, ama kujenga uhusiano na wale ambao wako pale kwenye bunge, kujenga uhusiano na wale ambao wanagavya hizi pesa mashinani, mpaka ifike ile time ambayo atafika ile level ambayo huyu wetu ambaye tuko naye atafika. It's going to be too late. Itakuwa wakati wake umeisha na tutachokana na yeye. Tutasema tutafute mtu mwingine tumweke, tukiweka mtu mwingine tumweke, yeye naye pia atakuwa anaanza aanze kutafuta ushauri, aanze kutafuta mpaka afikie ile level ambayo huyo amefika. Tutakuwa tumechoka, tutaleta. So we'll be changing leaders each and every time, and our agendas won't be satisfied. So it's not right time sahi ku complain, kusema kwamba huyu jamaa afanye kazi. Mimi kuna mtu mwingine tulienda mkutano fulani with mheshimiwa, and this guy alikuwa ni MC, akasema kwamba tunajua Madzayo kwamba uko na pesa za basari. Tunakuomba, vijana wetu wameteseka hapa kwa muda mrefu, hawaendi shule kwa sababu wamefukuzwa shule. Tunakuomba uwape tu basari hata kama ndogo ndogo waende. You see, ndio pale tukamrekebisha, tukamwambia kwamba hilo jukumu la basari sio jukumu la mheshimiwa. Kwa sababu gani? Huyu kama mheshimiwa gavana, mheshimiwa senator ambaye anajiita Steward Madzayo, sio jukumu lake yeye kutoa basari. Na kuna vitu vingi ambavyo tutakuja tutaviweka darasani, ambapo tutaingizana darasani sisi sote kwa pamoja hapa, tuweze kuangalia lile jukumu ambalo ni lake yeye kama senator, na lile jukumu ambalo sio la kwake lakini anajibidisha. Mwingine anakuja akaniambia kwamba Madzayo umepotea siku zote, sasa ndio tunakuona ukizunguka kwa Facebook na kwa trust me, hata huyu Madzayo mnamuongelelea hajui kama hata video zake ziko Facebook. He doesn't know because he doesn't want even his video to follow there. But enda uko ndani, just go their interior, waulize, do you see Madzayo each and every time coming to this side? Atakwambia yes, we do see that guy. Anakuja anatuchukulia shida zetu, anakuja tunamwambia nini na nini. Akienda bunge tunamuona akizungumza matatizo yetu, yatatatuliwa hayatatatuliwa, lakini ameyazungumza na anasisitizisha ili aweze kutatuliwa. So what do we need again, paka tuseme sasa we need to change kiongozi? Ni kitu gani ambacho tunataka tukilifi?